pt ulipo kaskazini kusini mashariki magharibi bonde la ufa nasema karibu sana jina langu ni alfred mutua na najivunia kuwa mkenya leo ntaa kuongea kuhusu mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea katika nchi yetu alafu baadaye a kuchukua maswali na majibu kutoka kwenu mlio hapa 35 last year In areas of Nairobi, Turkana, Laikipia, Kajiado, Rongai, Mogotio, Magarini, and Tana River. So, 35 people have so far been confirmed to have died as a result of the flooding uh, that has occurred in these various areas. There's also been massive destruction of road infrastructure and, in some parts, destruction of food. You know, people call me Panda Chakula, so that has all been destroyed. The meeting with the prime minister directed a technical committee a technical group to come up with assessment and requests for more effective response. On the ground it should be noted that an El Nino contingency plan was already in place before the rains. So this was not a surprise to us. The government was already aware and we had already carried out a contingency plan. Kenyans also need to be aware that the government has food and other essential stocks in place but the government is not in the business of distributing the food the government doesn't have uh, people whose job is just to kwenda kupiana chakula what the government does it uses lead agencies people whose jobs are to give relief food for example the red cross and others are lead agencies for our government in the area of turkana the world vision is assigned as the lead agency for the government this means that the food that the red cross the food that the world vision the medicine that they are distributing is coming from the government of kenya kwa ufupi kwa luga kiswahili nikusema kwamba tayari serikali imetia mikakati tofauti kuhusu mafuriko ambayo yameweza kutokea tumewapoteza watu 35 kutoka mwezi wa oktoba katika sehemu kadhaa za nchi yetu ikiwa ni nairobi turkana laikipia kajiado rongai mogotio magharini na pia upande wa tana river ukiangalia pia utakuta kwamba serikali imetumi, imetumia shilingi milioni 382 kupeana chakula na chakula tayari kilikuwa kimeshawekwa sehemu tofauti za nchi yetu hatukusubiri kunyeshe halafu saa ndio tuanze kupeleka chakula la pande zote uh, ukienda ijara upande wa gharisa ukienda upande wa kule kusini kaskazini tayari chakula kimewekwa tari, mahali tofauti hata barabara zikifungwa chakula kiko mahali uh, karibu kwa ni jambo ambalo tumeshughulikia, shughulikia. Tungependa kuambia wananchi kwamba wakati mwingine mnaona vikundi tofauti kama za Red Cross ambao ni kundi ambacho kinafanya kazi kwa vizuri sana, kinatufurahisha sana sisi kama serikali. Kikipiana chakula. Wengine wanaanza serikali kwa wapi? Nataka kufahamu kama chakula wanachopeana ni sisi tumewapa. Serikali haitumii njia za haijaandika watu wa kupeana chakula. Inatumia line to lead agencies kama World Vision, Red Cross na wengine ambao wanapata chakula chetu na chakula united nations kama world ndio wanapeana kwa hivyo ukiona kul ujua kwamba tumewatumia kazi yao peana chakula na kufanya ile kazi sisi tumewambia watu wafanye kwa kwa niaba yetu kama serikali kwa hivyo wananchi wajua kwamba wakiona red cross wakiona wengine ndio wanafanya kazi wanaoifanya kama kawaida lakini pia kwa muda mrefu na kwa ukichunguza unakuta kwamba chakula wanachopeana dawa wanazopeana kazi anazopeana pesa wanazopewa hata usalama wanaopewa zimetoka kwa serikali hao tunawatumia kupeana chakula kwa hivyo kupata chakula kwa red cross najua kimetoka kwa, kwa serikali ni ile uh, zile pesa zako unazolipa uh, katika hali ya kulipia ushuru